Sam. Bumiko hiyo. It's high time ujicollect. Be a man. Unajua, it's a loss. Yangu na e. But the... Kwa mwanaume jikaze. Mimi na mamako, tumekulea as a strong man. And I know it's sad, tumempoteza. I love you, mom. And every moment, you know, na jamii yake akiumia, akiwa mgonjwa, tukampoteza. But we are men. We need time. Every time, nilimtembelea hospitali. I never thought tutakuja kumpoteza mapema hivi. But I still can't believe it. Why? Why? You see, nobody is to blame. Who's to blame? God. No. God took her. No. Son, mamako amekulea to be a brave man. I'm sure anataka uwe brave. She could have stayed a little bit longer. But God took her. Unajua? Where was God every time when she was sick? She didn't even get better at least one day. She used to cry every day in that hospital bed. Anyway, God is not to blame. Nobody is to blame. Ni wakati watu ulifika mapema. Just feel encouraged. After this, you are going to be a stronger man, a better man. No. Sasa. She was everything I had. Come on, son. Time will heal everything. Not this one. I don't think this one will do. Come on. I'm sure your mom wanted you to. I'm a crazy, a brave man. You should be brave. Okay? It's hard. Come on. She was everything I had. Everything. At least you should be grateful. Uko na mzazi mwingine. Who? Beautiful. Ni pazuri, eh? Sana. But not as lovely as you. Thank you, gosh. Kabisa. And when you let your shamba boy to sit on your... Oh. Him. Uh-huh. Ukijana anakaanga huku. Oh, ni anafanyanga kazi ya shamba boy kuosha huku. And naona kama hajaja tengeneza nyumba. Okay, not really. Uh-huh. My son, yeah, he's my son. Okay. Yeah. But where does the chick have your charming looks? Well, it's not like father, like son. Oh, yeah. I know. Maybe he looks like your late wife. But anyways, babe. Your house is so beautiful. Rano. Yes, dad. Today, the very special occasion. An amazing occasion. I'm sure the news naenda kukupatia is a wonderful news and you'll be very happy.
Well, it depends. No, lazima utakuwa happy. You see, from today henceforth, unaona, this young and lovely girl, utakuwa unamuita mama. Who? Me? Yes. Call her mom. Why not? Yeah. Barely days after my mom has passed, you bring her in her own house. Sikiza, hii nyumba ni ya nani? Whose place is this? My mom's. Your mom's? So you wish. Hapa ni kwa nyumba yangu? No. I'm the head of this home. Yeah. This house. You this are, family. You are the head. But this house ain't yours. Sasa nani unaongelesha hivyo? You know, I don't mean to be rude, but... Mom's, no, wait. I don't care what you say. I don't care who she is or whatever she's doing here. I don't care. But haezi kuwa mama yangu. Never. She's the same age as me. Anaweza kuwa aje mama yangu? Excuse. And I don't think you even mentally well. That few days my mom has just passed. Na umeleta huyu hapa. Your daughter. Rano. What do you think people will say? Rano. Rano, nimekuita mara ngapi? Wewe ni nani kwa hii nyumba? I'm the firstborn. Firstborn? Umerefusha magoti kuniliko, unaona ni kama tunatoshana, si ndio? Kwa hii nyumba ni mimi kusema, I'm the owner of this house. No, na you're, if I you're say, not the owner of this house. You're only the head of this house. Nani unaongelesha hivyo? Nini umeleta huku hata kijiko moja yako ya chakula umeleta huku? Kijiko shilingi 5? Well. Sasa, umeona tunatoshana ndevu, eh? Ukaanza kuona tunatoshana, si ndio? Yaani uweze nisikiza kenye nasema kwa hii nyumba. If I say today, huyu nimemleta kama my wife. Mm-hmm. Na yeye my son. Lazima ufuatilie na utamuita mama, upende usipende. Itakuwa ngumu. Kama itakuwa ngumu. You know, listen dad though, because right now I don't think you even my father. She's the same age as me. So, she's supposed to be your daughter. My mom. You told me you loved her, right? Nilikuwa nampenda alienda arudi. Yeah, but at least give her some time before you move on with this whatever you're calling her. Excuse me? Excuse me what? I have a name, okay? This is not your house, so you should shut up or leave. Ebu sikize, ebu keficha magoti chini. What? Uyu usimujibu hivyo. Mamako alienda akaenda. Yeah. Na hakuna kitu alinibebea. So, ni mimi nafanya maamuzi yangu. Utosheki na utaita huyu mom. Well, go. Yeah. And plus, kwani paka mzee hafai kunywa maziwa? Yeah. Babe, hawa watoto wako, with the other things that are so defective, huh? You need a better breed from me, yeah? Nitakuzalia watoto wazuri. So, dad, unaitikia aniite hivyo venye hizo majina anasema? This boneless meat, you want her to win? Well, excuse me? Ebu toka wende. Have you looked at yourself? Go, toka wende. Now listen. Ngoja, unaongelesha nani kama umesimama? I have the will. Unaongelesha nani kama umesimama? I have the will of my mom. She wrote everything. And you're not included in anything or any property she had. And trust me, I'm giving you only a week to vacate here. You and her should leave because she can't live here with me. I call her mom. Who? Me. Call her mom. Yeah. Me. Mtoto nimezaa juzi. Juzi. Well, umezaa juzi, but at least up here, I'm good than you. Go. Yeah, thank you. So disrespectful. Yani, ananiongelesha hivyo. Usijali. Ebu, massage hapo ni. Calm down, babe. So, venye amesema, kwanza hapo. Aha, venye amesema, uko na pesa zingine? Mimi. Zote ni zangu, hata za mke wangu ni zangu. So ni zako. Zote ni zangu. Ebu, don't worry, baby. I'm here for you. You know that I love you, okay? Yeah, sorry. Yeah, come. Chara na iki. Mm-hmm. Yeah.
Oh, how are you, Sam? I want to join a juicy cup in the fridge. Can you just catch me in the same? Yeah, I've heard you loud and clear back in. And? It's a good one. So rude. Me? Or yeah, you? You're so rude. How are you even married to that guy? He's the one I love, eh? Na huku stoki. Kwa wafiru neza nituwa huku sitoki, ya? Wait. You love him? Yeah, I love his money. Oh, yeah. Mm-hmm. That explains a lot. Uh-huh. I'm going to get every cent that he owns, ha? Kupati hata shilingi. No! Please, usifanya nicheke. Your father loves me so much, eh? And plus, aneza fanya anything for me. No skize kijana mdogo, eh? Please, ha? Tupia ni respect, ha? I'm more beautiful than your mother was. Unafikiria nini anaweza ninyima? First, you're not even close to my mom's beauty. Please. Second is, if you think my dad loves you, nikimwambia chenye umekuwa kufanya hii mtaa, tunakujua, me personally nakujua. Unanijuaje? Yeah? You use men. I used to see you with that guy with a... Ile gari fulani ya maroon can be something. Na chana na huyo mjinga. Okay, wewe. Mm-hmm. That was my point. Secondly, mm-hmm. wewe, you're a weed smoker, right? Is that wrong? Kwani ni vibaya? No, mimi sijasema ni vibaya. Uh-huh. But I want you to listen to me. And you think you can use that against me? Seriously? Well, yeah. Kwani wewe ni wapi? I don't think my dad can marry some kid to you. You think? Please. You should know me better. Morning. I've seen you drunk, sleeping outside the streets. Seriously? Like your dad is the one who buys for me the drinks, okay? So unashanga nini nakusumbua? Eh? You think sasa ukiambia babako ati sijui wanga na smoke weed, sijui ana drugs. What the hell? Sasa sikiza. Mm-hmm. It's okay, anakupenda. Kwa sababu ngombe mbili ziupelekana. You know what? Babako anajua vitu nzuri, eh? And he got some moves. Please, don't, please don't touch me. Don't touch me. Oh, babe. Oh, you dear. Oh, my God, I missed this so much. You make what, Jay? Kimbia. Nenda kwako. Mimi nimeshinda poa. So, how was your day? Awesome. Hope it was not that stressful. Okay, nilikuwa nachoka kidogo, mm-hmm. but nikikumbuka unaningojea home, mm-hmm. Your stress inaisha. Oh, I can miss you. Wait. Mm. Oh, that's nice. So, how are you okay? So, kula nini? Chana kuchwa chai, so that you can pray. Yeah. That feels better. Mm-hmm. Okula, I'm prepared. See, no, my special diet. Today, I want to take your speciality. Babe. Uh-huh. Alafu, mm-hmm. kajuis, kafruit, mm-hmm. na hizo. And before that, babe, mm-hmm. ulienda kwa bank. Kwa bank? Yeah. Ulikuwa niende? To do the transactions. Kwa nilisa hao? Nani ya esa hao? Oh, ulikuwa na kuna wili. Sasa, unajua nini? Mm-hmm. Nimependa your plans. Mm-hmm. Kabisa. So I'm good at it. I mean, mm-hmm. when you only plan, okay, kwanza nimemaliza kwa bank, hizo mm-hmm. masuccessions zikaenda through vizuri. So ziko sawa zote. Every amount. Iko kwa account ya nani? Yako. Oh my God, oh babe. Na wajua ikiwa kwa account yangu, uh-huh. ni kama iko kwa account ya? Yetu. Yes. And then, uh-huh. nobody even suspected. Yeah, they can't. Wana suspect nini? Apart from kuitishwa fidavit ya kuprove mimi ili nikuwa bwana yake, mm-hmm. there is also nywe. Smooth, eh? And that's why I like your ideas. Kwa sababu gani? Mm-hmm. Who would have thought ya kwamba mimi, mm-hmm. na ya tulihusika, tukamumaliza sababu ya mali yake? Ah, sasa huyo. Isipokuwa mali yake, ulikuwa umempendea nini? Yeah, she was so ugly, so old-fashioned. Unajua? Mm-hmm. Yes. Okay, niche nilikuwa nampenda, lakini wakati nilikuona, mm-hmm. Wa. Unisaidia kumutaminate. Yeah. Arufu yu mapanji yote ikakuja kwa nani? Kwa ngo, obviously. So, mm-hmm. I think tuta enjoy sana mm-hmm. the rest of our lives.
Cynthia, with all the money and with love, all the places. You know what, babe? Ilona takao feel like a suit. 20. Really? Yeah. I want to make love to you like crazy. Really? Yeah, you can say that. Hold up, hold up. Uwe umetoka wapi? Shida hii kinyangarika ni nini? Masu interrupt. Hey! Now, before you do whatever you want to do, my so-called father, nataka kuspice up kitu kidogo tu. Miasa unapaya na taste, unaspice up nini? Uwe usijali, taste ni yangu itasikia kama itasikia, but at least nina masikio na nimesikia kila kitu. Mesema. You're from the bank. Pesa ni yenu wawili. She wants the cash. Ume success na Fidavit, proving that. Wewe ndio bwana ya mama yangu. Mimi sijasema kitu kama hiyo. Wewe ukivuta bangi usikie vitu zako unaanza kusema nani ameongea kuhusu hiyo? Hakuna. Yes. Umesikia wapi hiyo? Bangi ni yangu dad. Na mimi nitavuta. My mom went, right? Wewe umebaki unanipea stress. And right now kitu nachukia sana in this whole world. Wewe unajua unaniwestia time tafadhali. Yeah, trust me. Sitakuwestia time tena. Hebu muachilie. Songa hivi. Okay, okay. Rano. Unajua we can talk about things. Oh, now Mrano. Si. Nimekuwa Rano. Now you can talk to me well. Leta hiki, unajui hiki sivinja la suha wikoni. Yeah. Ebu songa hivi. Dad, over there. Yeah? Right now. Yeah. No. Sa, ipoint chini, si pande iwe. Aki eka iyo kitu chini. Right now. Okay, sa. Please, my son. Keep with some. Usiniite mtoto wako. Tafadhali, I'm same age as you. Mie lasdi unafaya ni na umze. Oh, okay, pole. Bono usijiheshimu. The artist imtaki. Nikuwa nataka wewe nipenye. Mizo ni kitu gani naongea? Wait, mimi ndo naongea. Dad. Siezi amini you of all the people. You talk uliniambia unapenda mom, si ndio? Sana sana. But huyu alikusaidia kumchorea and you killed my mom. Oh, okay. So. And yet you say unampenda. Si hivyo. Don't touch. Usinishike. Now listen, son. In this world, you're the only thing I hate right now. Who you tunaweza ongea? Yeah. Wewe? Son. Well, as for you. Wewe rano, please, acha tu onge. Mimi acha nikikujuku, aki nilikuwa tu nimekuona kwanza. Baba kwa nidanganyilia, but I really love you. Usiniue. Please don't kill me. I have nothing. Stuck anything with you. Aki, please, aki tunaweza.